السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Je vous posais 5 questions. Si vous voulez, j'ai besoin de réponses de 5 questions. Si vous êtes faible de réponse, vous pouvez m'insulter. Parce que les signes de faiblesse, c'est les insultes. Yann, watukufu nyonsipia. Gani muzisoni masuala matano harumadaki kanchashi. Haina mru ya reponde masuala matano yao. Simbuliani yode mana na uzise masuala wanru wanreponde. Eka mru hashindi hakati na reponsi. Ngujojwa ya nde. Ukayo ndi alama ya mru ya shindo. Eka uziswa suala. Kati na reponsi ya udea. Wanama wa Islamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله محمد المصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وتكفوا مسؤال متى لسؤال لمواندو نلوزي ساو سنسي بيانغ رجواو وكان ye dunia ngabo ma yahudi ngabo ma nasara ngabo ma katoliki ngabo islam yo kama tumrutu jua sonti pia ngar jua harmwe dunia sonti pia ngar jua shesu ala nanzo nuzise ya mwandu Egypt Siri Liban nezenti izo za kiarabu izo izo wandu wakama katoliki na ma nasara usilamu Mkuhabe hedini ijeti usilamu isilimishe wangu. Bandu usilamu uja, unjio harmazen sizo, usilimisha owenji warendi hawa isilamu. Shangapo wala makatoliki ni manaswara ni makafiri watu usilimu. Usilamu wambe wangu waenshi wana uharimwa amani na kheri, waka uyenshi harimwa amani na kheri. Saudia, mtume hajaka hundunga kuma mushirikina na makafiri. Madina, hundunga kuma Yahudi waloyo. Haweleze dini owenji wa silimu. O watu silimu hawaransi wayenshi harimu amani na kheri kabati mbatabu. Shamtume haja hundungwa o mayahudi. Haka udojiliwa ni manasara. Wehijawe uzisa we silimu. Haja hundru zentiza sharabu ngabu manasara na mayahudi. Haka udoeleza we wasilimisha. E yatu silimu. Rienshi sina uhari mu amani na khiri. Yesu ala la mwandu na nzono uzise. Sisi Komori. Sisi nzi ya Kiislamu. Yenyi inga mfikirio ukana. Yesu ala la mwandu. Enyi inga mfikirio ukana. Ye mashekhu wa hatu wabira. Ni maulama iwabira wasoma. Habibi Umar bin Subeti. Habibi Swalehi. Mwenye baraka, mashekhu wabira wa maulamani. Mufti Said Abdurrahman. Mufti Said Tahir bin Said Ahmed Maulana. Fundi watu Muhammad Sharif. Hoikoni, Muhammad Sharif hoikoni. Bin Sharafa harumu mjimtuku fuwambeni. Mwenye baraka, ikonsu jini ya hafa mguna mrehimu shekhu mwenye baraka. Habib Omar bin Sumet, itan rayana iho. Fundi jelani moroni. Gamfikiroke maulama iwaone mashekhi wawo. Wawira. Gamfikiri ukana. Wala kwa jaka helewa ukabanu ya dini wanru ya shida unu wanru pia. Gamfikiroka bala wala kwa jaka ujua ukabanu ya dini inu dini ya amani sinu ya shida sinu wanru pia. Washindi wahifadhiye nzenti ya hatu. Heza rahma za Mungu. Kwa jaka ulahiki delegasi yu hamandazi. Kwa jaka ubu wa birozaha wa Komori hamanda zini. Kwa jawabulie nafasi hamanda hini. Washindi wa gardensi ya hatu. Ne mashekhi wa kanzuwani. Ne mashekhi wa kamwani. Washindi wa gardensi ya hatu rijuha wa Islamu. Waka la glizinzima ya mbwa wa sompera. Dabala sompera. Ika wala humbu weningo zubo wende kalteksi. Ngabula glizinzima bala. Wako ngabula pitali. Yohamba sompera.
Au kantsina uchuwa nambe mumper au kamumper sa vedere mbabangu na ulati mbabangu mintsina mbabangu katoliki wala nasara ikawe mbabangu katoliki zwa mzindo ajibu mwanadamu islamu kunojwa wambe ka tomper shamimi ngamjuhamba somper mbabahao wakala gilizi nzima yambao sompera bala kwa jashinda warenga owe islamu watiyo harimo katoliki na unasara kwa jashinda wavura owa komori harimo utwana wakati rakara koloniza wane mfaranti plus ya santa hatarjeri venge liberte na uhuru wa hatu independansi plus ya karanta kwa jashinda warengo wa islamu watiyo harumu katoliki na unasara zabarindi hauka watu kanela glizi labala nda uawu kwa jaka na zenafasi zini kwa jamwili wa zenafasi zini kwa jaka ubu wa biroza hao kwa jaka ulahiki wa ofisiye, kwa jaka urengwa watu harima zetele, kwa jaka utulu harima mafoto harima edunia watu na wapibilisite. Wakomori kwa jaka na hajana. Wakomori kwa jaka na hajanisu. Kwa jahadano, shahidi ni ya hatu istehilwa, idhamwa istehilwa. Rijuha wa islamu, wadadzatu wajuha wa islamu, imakokwatu wajuha wa islamu. Alhamdulillah. Alafu yende suala ni muzisawo ni ya mwando, premier question. Enga mfikiriye ukana, valema fundi watu wala wabira, ni ilmu mgu ya waninka watu kaubulia o wanru wanuze na fasizinu valawo kwa jaka na akli valawo kwa jaka ujuzu wakaufanya valawo kwa jaso mea Kur'anu kaba nungabu makatoliki na manasara valawo kwa jaka ujua ani musa nesuali mfukuli kaba lawo kwa jaka ujua ukaba la wanungabu mrujua ungabu makatoliki na manasara arimwe dunia kwa jasi jua wazi jua kwa jasi jua haubala wakanza wakifadhe dini hatu wakifadhu usilamu hatu na mnijibu ni suala hilo. Yavili, fundi ambezona ni sababu na masuala matano basi. Deuxième question. Ni muzisen, deuxième question. Watukufu wa Islamu, mashekhi maulama, nyinde mafundi watu, rekubaluka nyinde mafundi watu. Ngare mstahiyon, nyinde mafundi watu, nyinde maulama. Mwasoma mlona ze doktora, mlona ze magistora, mlona ze kentora, mlona ze kintora au back plus 45. Sisi ndo wanazio ni wahani. Risomo mbabu titi. Kawuka rja soma hindu. So soma ayambili nraru, hadithi nraru. Ngarimuzisa wanibu watukufu. Maulama, imafundi, maintelektueli, mlona ziakili, mwasoma, shizungwa, ushi arabu. Na nyimafundi wadini mwasoma. Na nyimakumori, wadadzahatu, wababahatu, na nyimanduwa siyasa. Ngarimuzisa wani. Rijuga harimensi ya kumori, lihundu waka la glizi nzima. Rijuga. Alihundu komori waka la gilizi nzima na bala sompera basi. Gani muzison. Abahanga wala gilizi kume na mbili. Owanru wanu wabuli waze nafasi za hao nronro komori. Yezi nungizobure. Anunga mfikiri ukana. Zinunrongo zijijau basi inupara hazari basi. Hauba nunga wanrongo zipiwa ohonda ni erotso uze rambuwa. Amanzo mnijibule suala hilo. Yeba nunga mfikiruo zinu deplas mazabure. Mahajuzi walalikiwa ofisieli ya biro ilo itali mkuu ya hema katoliki walalikiwa wa joharmwefeti nasionali ya hatu. Delegasyon. Ofisie ila itali harmwe la glizinku ya itali mahajuzi. Walalikiwa waja ofisielo harmwefeti nasionali. Mahajana warbi waja delegasyon. Abasa za delegasyon nga zijawo. Yezilo harimo osendye delegasyon nga zirumawo ne ulo itali. Anisovea za delegasyon. Ne ulo itali atendabe hau delegasyon ya la itali. Ngubeho delegasyon za Afrika za hema katoliki mazifu hao. Eza he osendye ngu ajawo. Wabu wabiro moroni. Yonde suala gila mzono muzise. Wabu wabiro moroni. E biro yoi bulwa e mazifu wa nungu ajawo. Ngwa wana biro ya hao spesiali ya bulwa moroni ya baha. Ngwarengwa ofisieli zi delegasyon zake mashefu ha ngwarengwa ofisieli arumaze tele arumaze majurnali. Zila gliza basa ngizo onzu. Nema haya virabura kaha wa koloni waka la glizi nzima. Rirenge uhuru karansenka iho waka la glizi nzima. Aba hangizo onzu duzu. Daba laso mpera shere usamba kafundi ngwa mwene mportokuwa. Usamba fundiye izo ngizo ndahubi. Gabo balaso mpera ilari juhari hundo bala. Woshatonga wala glizinku. Eka wala humbuwe ningu heye hula. Hula humbuwe ni. Wanzo ubira uheye hula mrakubira mrahea. Hula mabinguni hula. Woshatu.
ngabola glizi nkuu ilo yao. Waniki wao mapesa na uniki wa shahula wasaidi wao ni makatoliki. La glizi ilo yao kongwa toho hata shahula. Kwa juzi tabuzare makomoro no maskini na ufukara. Mreanu kwa mapesa unikuwa amba hindu hali. Kwa toho shahula na mapesa arumwe la glizi yao. Vala haduje ka uviringo heyo hula juhula. Ngabola glizi yao. Haduje ka uviringo heyo. Ngabola glizi yao. Ikauhe ya Sahara, Sahara ngondo Salimani, Sahara ngabula glizi yao, wabula la glizi. Ikauhende Petikule, wabula la glizi. Ikauhende Wazisi, wabula la glizi. Ikanga mwanzo niwele zeze plus, tamba moroni ngabula glizi 12. Bofu, moroni ngabula glizi 12. La glizi 12. Ejulua wende ya sompera, shangizo 12 ya basa. Alafuni muzisoni le suala la bili bo watukufu. Ani muzisoni le suala la bili. Vala zilimajuu, na huvi zilimajuu ngabo la glizi. Ngabo na likoli ya shingereza, wavehwa wanruyavo, ngwafanyawo, ngwatraduzewo, ye biblu shikomori. Wafanyawo ne zesede wetafsire biblu shikomori. Zesede izonga zininko wandu. Yezio izonga zininko wandu. Wambawo matemwe jova. Matemwe jova. Voko hata Marseille wandu wongwa wongwa zungulia uharumaze nyumba zako wa komori. Wazitia uharumaze boite lettre. Wahima uharumaze plasi zama bisi wenika wandu. Wahambwa matemwe jova. Ze livru zanzi wawo o katoliki no unaswara he shikomori. De shikomori. Ngazi niko wanu, ra Marseille, ra Paris, ra Nice, ra Lyon, wanu wongwa wu. Yezio hizo ngazi niko wanu wa Komore. Ziwasuili Komore, ngazi traduzo tena bala zilimaju. Ze sede ngazi fanyo za ho katoliki. Neze livru ngazi fanyo wawo, ze nikiwa hato walonga zijesa ziwasuili. Ni muzisane kestiyo ya vili. Eba nunyini ngamrambu wawe zijirio, au vanu basi mto siwa. Vanu nyinyi nga mrambu wawo ezijirio. Na mnejibule suala humru yande. Vanu nga mrambu wawo ezijirio au vanu msiwa. Nga mfikiru ukana. Uwamru wopi ya mwa depleso ya umape sabure. Uwamwa tingoju wa delegasyo za bure. Wajewa buwe biro moroni. Bure bure. Wabuwe na biro ya utafsirete ya itafsia ya he. Ya utraduze inji ya biblu. Inu ya badili. Washatinde ya koshande inu ya badili. Watulwa zendao. Wafanya na sede. Wakene matemujofu wadu zungularu mwa komoro wanika. Gamifikiru kaya yungu watungurumi ya mapesa bure. Ani mozi soli. Gamifikiru kaya mapesa bure yungu watungurumi ya kwa tina objektifu. Kwa tina nrongo. Yani yungu watungu fanya hazi bure bure bure. Yone suala vile ni mozi sawani. Gamifikiru ukana. Uwanru yungu watungu ujabweze bira yuzo wara yungu ofisieli wadure yungu waka inunde amani. Bahi. Kwa tina hazi wafanya. Yone suala vile ni mozi sawani. Troisième question ni muzisoni. Ani muzisoni troisième question. Troisième question. Enda hivi ufundi. Troisième question. Enga mfikiri ukana ze biro wandiso zibu wa Komori. Wasawabu wa laglizi 12. 12 laglizi. Wasawazibu 12 laglizi. Na abu wakanzima basi. Abanga mfikiri uka wabu wa 12 laglizi. Wabu wa na biro za utraduzeli reta uye biblu na izopia. Na umantemwe jovan wa zungulia wa nikawa nduza livruizu. Ngoona mapesa menji, makatoliki, wanolona mapesa menji, yaone mayahudi, ngoona mapesa menji. Nga mfikiri uka yoti danje na hatuaro harimo wa Komori, riloma maskini, riloma fukara, walotabu ya membria hula, walotabu ya mwenje, walotabu ya marizi ya zetabuzi ilo zenji. Nga mfikiri uka, uanguwawe mapesa wajawa ndiso ya towe niko wanu, kwa na uubadilo wa Komori waka manasara. Ye mdo ziwa na hali na waba sangari ziwa na unga wanduwa hofe subukuwa mbango wa makatoliki. Au kamtu ziwa na. Kamtu ziwa na kanga wa Komori wa hofe subukuwa wa idai ofisiali. Ukangwa wa makatoliki. Kamtu ziwa na. Ya hizo zika hali. Zoka zika hali. Abahanga buwa heya uwa mbawa asa warancho usilamu wa makatoliki. Kamtu ziwa na kema pesa hawa andi sofanya haze mapesa. Au kamtu rambuwa hizo ni musole suali. Kamfikiro kaze tabuzari mayensi. Zarumu wa Komori ni robonze rondani. Wanruwa wajawadwe ni kanduma pesa na uvura wangu. Mrutunda mbendu ya hala. Mrutunda bahanu ya hala.
mrutso honda mba mwenji. Wajua doni kwa mapesa harimwa ze biro za ho wandu wandu. Wadua ni kama pesa, sekre, wadua ni kama pesa. Nizilagilizwa zibuwezo, wadua parondo wani kama pesa. Kamtsuwe no kaya wa usilamu nga wande wa tolo. Kamtsuwe na kamru masikini wa mbilua kada alfakru ayakuna kufra. Umasikini na ufukara, na unayii na ufukara. Wa utonge za mru yake kafiri. Ikamrunge na nzayange masikini na fukara. Yo utongeza. Yo ukasababu mru hakufurumye zingu. Ujoni kwa mapesa ya kubalizila. Ujoni kwa mapesa ya hadalo. Ujoni kwa mapesa ya lunge unaswara. Ikamtona kayo hatuaro wanru wanabu wabuliwe milango yontipia. Wanru wanabu wabuliwe milango yontipia wabu wabiro moroni. Wafanya waze livru za hawa rengo ofisieli wabituaru mazete. Ikamtona kaba nino kampani nziro. Ni muzi chwani, ni muzi seli. Kamtuono kabu wako mringa sarumatuari, yedini ya husla mungendo ya tolo. Yole suala la ruti muzi sana. Mruna njimule suala. Ikali shindi mruna ndeye. Mruna nilihidze, nga miradhi misavati zo ya udeziwa, yezidwa zile mewanani. Yezidwa, malihidzo ya le mewanani. Ikabale zidwa zodo rongowa, zijo nrongo za zambi, rile mewanawe. Inusuko to dezo hata kutina haji. Yezidwa hizo zile mewanani. Shema nazito unambia, na vokozo kazijo rongowa. Kestio numero 4. Gani muzisoni kestio numero 4. Ngabo johamba shafaransa ngabo misihiri kamtsanza komori kwa kezela glizizo. Marekani ngabo misihiri, Europa ngabo misihiri, ngabo na waislamu ni mantali jamwenzake li wanodua ma de ma intellectuel. De ma intellectuel ma intelligent. Wajamba shafaransa ngabo misihiri ngabo na waislamu Marekani kamtsanza komori kwa kezela glizizo na chao. Ni wawuzi se suala. Faransa wawu kwa jaka wa isilamu. Marekani kwa jaka wa isilamu. Usilamu uja unji yu harumaze nzi hizo. Nyezi mkwamba ina dina inda Allahi l-Islamu. Yedinoha mungu na usilamu. Yedine ya kweli na usilamu. Wama yabita ghaira l-Islami dina mfala yukubala minhu. Wahuwa fila akhirati minil khasirina. Imrujodunga dini totile usilamu. Kana ukubaliwa na ingu jole hasara. Zenzi hizo zoti za kisilamu. Shou silamu mgu habeha mtume ya jene za edini. Hazalua maka. Hajani suene za edini uharume dunia hatia wa usilamu. Zenzi hizo ngabo wa silimu. Yabo lazima wakanemi sihiri neza ibada za hauka wa usilamu uja unjie zenzi hizo. Sha zenzi hizo kazijaka isilamu. Zenzi za miwa makathiri na makatoliki na manasara na brazili na yu. Ehe. Yeko mori. Sisi wa isilamu uti wa isilamu. Haukako mori siti manaswa, siti makatoliki, siwa isilamu. Alafaba sa komoringa salamveri, ye makatoliki, ndo wajo wa riparari ke makatoliki. Yani, ye manaswa, ndo wabuli wawo zila nafasi, na zila nzia, waje wa rikonversise, wa ritie harima unaswara. O usilamu uja, unjio harima eduni, upare wandu wake wa isilamu. Zenti za kafirizo, wandu wa silimu. Alafunga bo maislamu nga manaswara makatolika kwa usilamu uja unjie usilimisho wano. Sisi komariri juhari hundu si wa islamu. Wabaya hatu wa islamu. Imakoko hatu wa islamu. Alafaba sabu wa komori. Mshanje direksyo. Abasa sisi nderijori parwa renezo wa katolika. Bada la ukasisi rendeze ntiza hauriweleze wa silimu. Riwe misi. Abasa sisi nderijori parwa. Sisi ndera wapara. Sisi ndera wabulaze nzia. Wabaleze maliza hawaji. Wabalene hizo pia waji. Rewabuleze biru. Redo warenga ofisye. Na uwalalika ofisye. Wajewari tiye harima unasora. Ani musole suala hili. Eshelewa kuhamba. Shaa Faransa. Okay. Naruzisele suala hili. Bismillah. Na mnichibu mnambi. Sisi. Aba head direkso ishanje. Uwo ndo wajewari pareri kama nasora. Wondo wajewari pare waritaruma unasora. Ani kamja aminu kabanusi la mwinde dini ya kweli. Kamja aminu kabanusi la mwindu ndedini ya kweli. Enga mfikiri yubo wa komori. Suala la nailo. Enga mfikiri yubo wa komori. Vanuze malizitolo hawa. Zibe wawo harimwe komori nezisiwa. Ilizi jezitie mvu. Yeka umulutwe. Mfikiri wakaizo malizitolo ubure. Kamtujo kangabu wandu watoo malibe wawo komori. Ijaitie mvu na uprepareka umulutu wake wenju harimwe komori. Nge wafurnisa umapesa. Na uwabahiza, na uwafanyila pibilisita rumaze teleni zira diyo, ukangwa dhulumi wao, kamtujwa kangwa toma pesa menji ya ukawasutene wanaume wake mapede, wado himiliwa,
ukawa uhimiliwa wanukoma pesa na preparation na ubahiziwa na unikwa visa na unikwa jau na usutenewa. Haya, kamtujo kabano katoliki ngo utoloma pesa menji kumori. Ima pesa andiso huja, ze biro za andiso bulo, la glizi kumena mbili. E iso zikanda hu la glizi kumena mbili. Buwakomo, yeba nunyini ya basa, risari shanje direksyo. Badala uka usilamu uja ripare wanru wasili. Komoriri kahenda bushini resilimisha wanru. Yende sala yane, ufutimize la tanu ndimi, amrujarume la tanu ntimizi. Badala uka komori, rijuha we silamu. Sisi nda rasaraka utu usilamu harumaze nsizinji za Afrika. Komori nga rujulua wabaya hatu. Madagaskareka kwa ndengo jambiloka adzudzu. Wangazeja, wamaore, wanzuwani, wamwani. Wakautia usilamu iho wakahwenezi. Ngojo parisabushini, famizinji za shikomori. Ngojo ishe wabaya na hizo pia wakautia usilamu iho. Tanzani, eka kwende lamu. Kenya, kwende lamu ngojo ishe Habibi Swali. Wamkomori Habibi Swali. Ya kalamu walo msiri kwa mbo masjidi raudha hate plasi ya hengu ya wataba sangu duenda wewona umko mori Sheikh Habib Swali waka udo silimisha wanru iho Kenya lamu iho ima Sheikh wa waka usilimisha Mombasa na iho pia wa wako mori hata Mozambiki ngabo msiri Mozambiki huo kapitali Maputu ukabwa masjidu Ittifaq al-Kamari umsiri ulo iho ngabo msiri wambu ka masjidu Ittifaq al-Kamari do msihiri wahezi siwa za Komore. Masjidu Ittifaq al-Kamar. Nguwa Maputu harima mrawo mafalala. Uwa msihiri utoba lale zina la Komore. Masjidu Ittifaq al-Kamar. Do msihiri wahezi siwa za Komore. Kama msihiri wambo kadiria. Uwa ubulwani wa Komore. Wakai huwa kusilimisha wangu. Uwa Komore. Do waka unji ya zensizinu za rizingiza. Waka udo silimisha o wangu. Ze Madagaskari, ze wakaudonjia, ze Mozambiki, we silimisho wangu, ze Tanzania. Alafaba hanyini. Sisi, ye makatoliki ne manasa, ne mapapu ne masompera. Ngwaroga wakarimose ndie. Zila radondare wa silimisha. Wondo waja wapasa waripararike makatoliki ne manasara. Wadoru mwane mhulo Italia. Alafusi sikoma. Rudo wa renga ofisie. Rewa fanyila pibilisite. Haa, rambilo toleransi. Rambilo reke wazima. Wakata mtu ni waka mayahudi, waka manaswara. Ye mtume. Waya haja, waka uja mayahudi maka na madina. Ye mtume waya haja, waka uja manaswara. Au mtume haja parisangabu mayahudi. Haka uwasilimisha. Haja parisangabu manaswara. Waka uja wesilimu hai. Weja we mla uliye wasilimisha. Ilo suala lana timuzisa. Yeba nwabasa, waya kawabaya hatu na wazadza hatu na makoko hatu. Waka udo henda zensizi nurendare silimisha wangu. Abasa sisi, riwabuliokana waje wari kufurisha wari tiharuma unasara. Kamtu aminu kabano usilamu inde dini ya kweli. Ilole suwa ni muzisa. Kamtu aminira hau kabano usilamu inde dini ya kweli. Abasanga mmapara uo. Yeze nongozi shanji alamferi. Wondo waje wadoripara rike manasara. Wabaleze malizo waje wafurniso wanahatu wake kaumuluti. Waje wafurniso wanahatu zemali wake makatoliki. Wake manasara. Wabweze nongozo pia. Yende suala ni muzisa wani ni merokati. Yesu ala numero 5 ni muzise. Yesu ala numero 5 ni muzise. Mnyezi mungu ambari mwe Qur'an. Haeleza. La yanhakumullah. Ani ladhina lam yukatilukum. Lam yukatilunakum fiddin. Lam yukatilukum fiddin. Walam yukhrijukum min diyarikum. Antabarruhum wa tuksitu ilayhim. Mnyezi mungu ambari ukani. Kajari haraz. Wanruwatso wa isilam. Huwa renda njemari wa saidi. On vive ensemble avec la paix et la tolérance. Mguka jari harazi. Mato katoliki, manasa, huwa saidiye, karibu numbu nga rumataburi msaidi mba hiru, kabati muskri. Shangani mwuso nile suali. Usaidi ya mungu, yote ubuli ya mungu ya milango, wajewa kafirisho wanatu. Ramilorenshi amani. Ohe, sisi wa isilamu, rijuha wa isilamu na ufukara na umasikini. Zino wabaya hatune makoko, hatune mafundi wakaya, waze fundi jelani, nema na fundi bin sharafa na fundi sharifu bin sharif bin sharafa na fundi sharifu na mashekhi wao kwa ajabu lazima haukangwa joka komori si wale mevuze roho si maskini mafukara webu lazima ya mtu joka bado ngasema kafiri na makatoliki haukanga saruma tabu ya nzaya na ufukara na tabu basi hoyo shida sine makatoliki ni manaswara harima amani iyo kaitone saukanari wabulie zenzia wajewabu weze biro harimu mnansi mtiti wa Komori maskini na mafukara.
wakaneze malizo wa donika wandu wefanyulwa pebilisite webituari maze televizyone ze tele wanunga mwanzo edi nini toro he komori buwa komori mofu yika mtuono kama nunga buwa danje ibirawanda niritu yelewa desu ala numero 5 kamtu sante ukanga buwa danje ilionda niritu yelewa kamtu sante ukanga buwa danje ilionda ni ngabo zipiwa waritu uziramuwa Mguna rihifadhinema hainu ijao. Minga mi mhara mi mwana hanyu. Tiso mwambame titi. Na muziso wa some zinji. Kamtono kaha usilamu wako mwari usangu harimu adanji. Na wezipi wawo ndani ndani. Shara haka zituwe nulwa. Zilo za tataya gizo na mtoba. Na mjuhu zarawe makalima nambao. Na mjuhu zarawe zo nambao. Na mjuhu nde ya mnili hiti. Shana mlinde mezi jao. Na mlinde maha ijao. Nabu mjuhe shilazini mwambia wani ukana. Nga wazipi wawo bavuni. Nga wazipi wawo ndani. Usilamudu ngo hashari. Zinu kazi tibure. Delegasyo za Itali. Delegasyo za Afrika. Delegasyo za Osiendie. Za he mashefu wa hema katoliki. Biro isaibula moroni ya hema katoliki. La glizi kumena milisa ngizo moroni. Nga mjuhe ambati mwambia nizo. Traduksyo eta urata e biblu ngeta traduzi wawo. Nga hizi fanyoma tomejeva. Owalo Marseille ngazi partage ngazi nkondo rimaze boîte lettre moroni sazi wasulinga zifanyi wao ngamjo hamba ukana zino kazi tsibure ngamjo uri hadaya namribulie namrilawe sha majitso yolo mwisizo tsizamba nanenga mjo kabona zamba ngamjo deziwa ngamjo dungu hashari ngamjo kabo wandu wa himilia zendongozini waliwao mapesa wahimiliwa zendongozini wazitia ukuruaji ndani wanauni banafa sohar maze rozo sosio. Wajohundeya, wanligize, shaminti na haja na mdeka mdandeya. Zidwa, iyo ndeju, niko huna botasi, ya wende madabani mtuzi, niko wunga imaele tili. Tizamba, nga mjo zamba. Ngasi harimu hatuari, usilamu nguo harimu hatuari komori. Usilamu nguo harimu hatuari komori. Ekango sante hatuari, partaje video ino, kado zinji wasulishi. Ekanga we mhara, utijodeziwa. Gawe mhara, hoeleza ya hatuari ya kusila mungu harima danje, utipartaje video hii. Baki unu uhara hao, na ufenya wa hao. Ekango santa hizo nambao, ngowono kakwe liko muringa semu hatuari, usilamu udungu hashari, yedini udungu hashari, sha wanu kwa tuelewa ye system, wanu kwa tuelewa ye kategori, wanu kwa tuelewa zipi wa uhondani, shango santa uka usilamu, ngabo zijao, ngabo zilo danje. Ekango santa zin nambao, gawe harima hatuari, partage video yenu poweza hao. Wama ala rasuli illa albalagu almubi. Iza hatundu tundu hamba. Iwanzo ishiye na ishiye. Iutuhanza yu anfera hae. Partage video yenu upuweza hao. Yejukumu ya hao. Banga sikari mwadanji. Inunde anosi. Shaye filmu ngejao. Zinu munao. Zinunde ze anosi. Shaye filmu ngejao. Gamjuwo na zinji. Raha. Zinunde ze anosi. Inunde filmu. Gamjo hamba timuambiani. Mnyezi mguna rinikeza khairi na baraka na mesha meni. Zemamburu zonti pia za erdarasa. Gazi lindu hao. Nano watu harumwe mamburu wanazuna erdarasa. Walindu hao iho liyo le 11 marsi. Ika ungejoka samdi. Harumwe majilisi mahuu ya he erdarasa. Ya he zehazi za 2023. Ya he misihiriri wa hao. Nezi madrasa rezi wa hao. Nezi rewe riko wasaidia heni wakati. Irewe mzima si humnikatura saero. Si wanaze video kahena irewe. Si humnikatura saero. Yezi rewe riko uzisaidia haina irewe rimnikatura saero. Nemayatima ni mamaskini riko wasaidia. No wawa ni riko wabahiza. Hata basanga walu Madagaskari. Rawabeha yuko famia kamili ya mwali. Walu hulapitali. Zinji na zinji riko fanya. Haizo zehazi za hatu za homo hawa 2023. Zemamburu nga zunjili ya nao. Hautanga nyaye fon ya heze hazi za hatu. Ya utanga nyema pesa heze hazi za hatu za erdarasa. Ijo kale 11 marsi. Uharimwa sali ya preparewa iho liyo. Ngabo shahula sha preparewa. Risari hulu mbe. Rihulu magonzi menji. Na mbuzi zinji. Gazdupi wa humalaho ni risari prepare. Inshallah ta'ala. Banda abo. Iwanrungwa juja wa rengwa vola gara. Nguwa juja wa niso rengwa vola gara. Ube wako malaho ni gowe hila. Ikesa watimizi. Ngewa bali wa huenda harimwa yesali.
na yebiro ya nyumeni ninde wihonzi amjohanse biro ya nyumeni zentuzinu ya hebiro yujuhende saze haziza erdara sazonzi pia hata za nyumba risaidia wa nruwa he Qur'ani riwa hao hamaseli ya niyama hame laruwa hao nyumba iho ya moto wa he Qur'ani na njema zinji na zinji nga mjohansi ye biro ya nyumeni ya heer darasa ijoka uduende sa zenrongo pia ye biro ya nyumeni nga mjohansi zenti huzinu nje ni ijuse gotengwe ni higo nga wajoka projekteri uharumye sale kanzi yabo ye projekteri nge joka ziwa o wakati ye kaisa ye kaziwa nga mjohongo wa handirect yabo kwa nungu wajohi shila hizo njoka hamba ni ijuse ye biro mimi ni honsi yo au kakarnatsu hansi hena mrubasi eshele baidu na yenu ngabu mruju amba yondawe na bala horoko niti ndawe ngabu wajuru mwaju ambi mga ondasi na zilandrabu waje watie ufitna waje wa manise warimenyele erdarasa aiso karna ukubali mru ya tonji harme erdarasa watina ukana rituali ya riremezi sabu riswali swala za stikharari uzisa mwezi mungu uke mru wa inge mwafakari mtio harme erdarasa wakati mwafaka aiso ngarju swalize swala za stikharari wambi mungu ili rijue enda wabi rijoka uhansi ya biro ya nyumeni wajoja wende seze haziza hatu za erdarasa ngarjo ujua usikuo nga mjo hisha ya biro ya nyumeni ngejo utangaziwa yabo nga mjo ihansi ofisi ya liye biro hiyo nyezi mwari nikeza kairina barakana mesha mema nyezi mwari hifadhi usilamu hatu ya hifadhi ya nsi ya hatu baizori wanao dejanga wazono mzaha ukayosa vaa yo normali shasisi rijuwao zemali zitolo wa uhondani zenjeze u katoliki na unaswara Komor, zenjeze u liwati Komor, zisangari wanawe ye mavuna la glizi kumenambili, na biro ya u katoliki sebula moroni, na biro ya utraduze u katoliki na unaswara harimwa livru na harimwa sede. Mguna rjele rife wa Islam, ya jelo wana hatu na wadadza hatu alba hatu rife wa Islam. Mguna rifadhi bangasi harimwa danji. بارتاجي فيديوين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.